Tuangalie namna ya kurekebisha ripoti hii. Ndo frame ambayo nimetengeneza, ambayo tutaangalia kanuni hapa, lakini hapa ndo data ambazo tunazitoa, kama hizi ni alama, lakini hizi ni grade na hizi ni position na masomo kama hayo hapo tunayaona hapo. Tukija hapa kwenye ripoti, cha kwanza kabisa tutatengeneza hapa namba za wanafunzi kwa kutumia data validation, ambao tutakuja hapa juu hapa hapa data, utakuja hapa data, then utakuja data validation hapa, then utatafuta data validation, then utatafuta listi. Hapa kwenye listi utachukua data kutoka kwenye hii table hii hapa, utatumia table hii ya sehemu ambapo natolea kwenye mkeka wangu, ambao mimi mkeka wangu nachukulia taarifa hapa. Mkeka wangu nachukulia taarifa hapa, nitachukua namba za wanafunzi hizi kama hivyo tunavyoona from the list. Hapo itakuwa tayari. Tukiangalia hapa tunaona namba ziko hapa from the list, na ukiongeza kule tutaziona. Tunakuja tunaangalia alama ambazo tutachukua hapa ni hizi za somo la kwanza, hizi hapa tunaona ni alama. Lakini kabla ya alama tuangalie kuweka jina hapa. Tutatumia kanuni inaitwa VLOOKUP. Tutatumia kanuni inaitwa VLOOKUP. Ukiandika lookup tunaiona hapa, hii hapa. Tukiangalia kwenye dashboard, tutachoangalia VLOOKUP nini? Nani ya mwanafunzi, namba ya mwanafunzi tutaangalia, ambao ni I. Tunaangalia table. Sasa table array ambayo tunachukulia table yetu ni hapa, tutaanzia hapa kwa mwanafunzi wa kwanza hadi hapa kwenye somo la mwisho, then utashuka kwa wanafunzi wote ambao unao hapo. Then hii ndo ni chati, lakini ni column namba ngapi ambayo tunaangalia majina? Ni column 1, 2. Kwa hiyo ni column namba 2 ndio ina majina. Then utaweka ukitumia true ina approximate, false ni exact match, yani ni true answer. Kwa tutatumia false. Ukishatumia false then utaweka okay. Tuangalie kanuni. Hii ndio kanuni ambayo tutatumia, afu then utaenter. Tunaona hapa jina halijaja kwa sababu hapa namba tujaweka. Tukiweka hapa namba 1 tunaona nakuja nani? Heri Ramadhani. Kibadilisha namba 2 hapa atakuja Amina. Na ukija hapo kwenye majina tunaona yako hivyo hivyo. Kwa mfano watatu ni Jackson. Je, tukija hapa kubadilisha Jackson, hapa atakuja Jackson. Yes, tunamwona Jackson. Hivyo hivyo kwenye Max tutakuja hivyo hivyo. Tutatumia hiyo kanuni ya VLOOKUP. Tutaangalia tunaangalia namba hapa. Tunaangalia table yetu ni ile ile ya hapa hadi huku, lakini tunaangalia somo la ngapi, column iko ngapi? Column ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Tunaangalia kwenye column ya tano. Kwa hiyo hapa tutatumia column ya tano. Ya katika column ya tano tunaangalia nini? Tunaangalia false, yani true answer, then uta okay. Utaona alama inayokuja ni ya huyu nani, Jack. Kwa mfano ukibadilisha namba hapa, kwa mfano 56 somo la kwanza, Jack amepata 56. Tukija kwenye Jack somo la kwanza 56 kama tunavyoiona. Je, tukibadilisha hapa tukimweka labda namba moja ni 30 ngapi, na jina ni Heri, tunaona inavyobadilika 34. Kwa hiyo na tukija ampata 34. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunaishia hapa. Tutaangalia video nyingine inayofuata ambayo naituma sasa hivi. Karibuni.